Chuo Kikuu Mzumbe kinaendelea kung'ara kama nyota ya ubora wa kitaaluma nchini. Bwana Steven James, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu, yani PhD, ameibuka kidedea kwa kutetea tasnifu yake kwa umahiri na umaalumu. Akipata mwongozo wa kitaaluma kutoka kwa wasomi mahiri wa Mzumbe, Professor Henry Molel na Dr. Orest Masue. Bwana James amechunguza kwa kina athari za sifa za kazi za walimu katika mafanikio ya wanafunzi wa shule za msingi. Utafiti huu unadhihirisha dhamira ya Chuo Kikuu Mzumbe katika kuleta mabadiliko yenye tija kupitia maarifa na uvumbuzi. Jopo la watahini limetambua umuhimu wa kazi hii, wakithibitisha kuwa Chuo Kikuu Mzumbe ni kitovu cha tafiti zenye athari za kweli katika sera na maendeleo ya kijamii. Having noted the content of the thesis and doctorate, and having gained the defense of that thesis, has decided to form the candidate that the PhD degree be awarded to the candidate, subject to making minor corrections and revisions as detailed in the law course proceedings and in the thesis. Kwa jina naitwa Dr. Stephen James, kuanzia leo kwani nimepata PhD katika utawala wa rasilimali watu. Nilianza degree yangu ya uzamivu mwaka 2019 na hatimaye leo nimehitimu mwaka 2024 tarehe 30 Oktoba. Nashukuru sana Chuo Kikuu Mzumbe kwa kunipa elimu ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu. Katika safari hii nina mafanikio mengi ambayo nimejifunza, nimeongeza taaruma ambayo itanisaidia sana kuhudumia jamii ya Kitanzania, kazini kwangu na nchi nzima kwa ujumla na duniani kote. Nawashukuruni sana stafu, maprofesa, wasimamizi wangu wa degree yangu ya uzamifu katika rasilimali watu, na washukuruni sana sana sana. Tafiti wangu ulilenga kutambua tabia za kazi ya walimu ambazo zinaweza kutusaidia kuinua ufahuru au ufanisi wa wanafunzi wetu katika masomo yao, hasa katika masomo ya sayansi, katika masomo ya Kiingereza, katika masomo ya hesabu na kadhalika na kadhalika, katika masomo ya Kiingereza na kadhalika. Kwa hiyo utafiti wangu ulivyofanyika utatumia hizo tabia za kazi ya mwalimu katika shule za msingi kuzitekeleza na kuinua taaluma ya watoto wetu, hatimaye waweze kuwa rasmali watu muhimu ya kujenga uchumi wa nchi ya Tanzania kwa ujumla. Nashukuruni sana, changamoto zimekuepo, lakini nawakaribisha watu wengine waje wajiunge na Chuo Kikuu Mzumbe. Ni chuo ambacho kinalea vizuri taaluma za wanafunzi wao, hasa kuanzia degree za kwanza, masters mpaka PhD. Walimu wana ushirikiano mzuri, wanaelewa kumjenga mtu katika taaluma. Nashukuru sana Chuo Kikuu Mzumbe kwa ushirikiano mlionipatia katika kipindi hiki kuanzia mwaka 2019 mpaka leo 2024. Napenda sana kurudi kusoma postdoc ambayo itanijenga zaidi katika taaluma yangu niliyoipata leo. Asanteni sana Chuo Kikuu Mzumbe, na Mungu awabariki, aibariki Afrika, aibariki Tanzania. Mafanikio ya Bwana Steven James ni ushuhuda wa juhudi za Chuo Kikuu Mzumbe katika kukuza wataalamu wabobezi wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya. Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.